Shina lililochipua, mzizi wa vizazi vyote. Wanadamu wote wanatoka katika tumbo lake. Hodari, mwelevu na shupavu. Hekima na busara ya dunia inapatikana mikononi mwake. Bila shaka huyu atakuwa ni mwanamke. Ni mwanadamu wa jinsia ya kike, kwa maana anafaa kuwa mke. Ndiyo sababu kwa kawaida anaitwa hivyo, kwani amestahili. Kabla ya kuwa mtu mzima huwa anaitwa mtoto wa kike, binti, mwanamwali, au unaweza kumuita msichana. E bwana e. Baada ya kuzaa anaitwa kwa kawaida mama, nani kama mama, jina lenye heshima kubwa kote duniani. Akianza kupata wajukuu anajulikana kama bibi. Hapa hata nywele za kichwa chake zinakuwa za kijivu, ishara ya hekima na busara nyingi. Amekula chumvi ya kutosha na anajua mengi, kwani amepitia mengi pia. Wanawake ni takribani ya nusu ya binadamu wote duniani. Hao wengine waliosalia ni wanaume, na ndizo jinsia mbili pekee zinazotambuliwa kote duniani. Sehemu kubwa ya elimu isiyo rasmi hutolewa kutoka katika midomo ya mwanamke. Mafunzo ya nyumbani, mapishi, usafi, namna bora ya kula, tamaduni na maadili bora ya kifamilia. Watoto na vijana huchuruzika kutoka katika midomo ya mwanamke. Mwanamke ana tabia zake za kipekee katika upande wa mwili, nafsi na roho. Na tofauti kati ya mwanamke na mwanaume hujitokeza kwa namna mbalimbali, hasa katika utendaji wao. Mwanamke ana sifa ya kuwa mvumilivu kwa mambo mengi sana, japo si mwepesi sana wa kukana siri moyoni. Kwake ni muhimu sana kumweleza mtu jambo lililomsumbua moyoni ili apunguze sumu katika nafsi yake. Na hii ndio sababu anaishi miaka mingi kuliko mwanaume. Ni mwepesi wa hisia za karibu. Anaweza kucheka hadi machozi yakamtoka. Wakati mwingine hushikwa na huzuni kwa haraka isiyo ya kawaida. Kwa hiyo ni mwepesi wa kuhuzunika na kulia. Na hata anapoamua kulia, analia kwa sauti. Na hii pia inamfanya kutoa sumu mwilini na hivyo kuongeza muda wa kuishi. Na ndio maana akimaliza kulia, amemalizana na mambo yote yaliyomsumbua moyoni. Tofauti na mwanaume ambaye yeye hurundika vitu moyoni tu, na kisha siku moja vinapasuka pwa. Basi vinaleta matokeo mabaya sana. Mwanamke anakadiriwa kuwa ni mtu mwenye maneno mengi kuliko mwanaume. Katika stori za hapa na pale, mwanamke anaweza kuzungumza nusu ya maneno ambayo mwanaume anaweza kuzungumza. Muonekano wa mwanamke unapendeza kwa kweli. Ana viuno vinavyovutia nafsi, na si kwamba anapendeza machoni pa wanaume tu, lakini hata wanawake wao kwa wao wanashangana jinsi wanavyopendeza. Wewe mwanaume unayetumia nafasi ya muonekano wa mwanamke vibaya ili kutimiza tamaa zako za kingono, ushindwe na ulegee. Kumbuka kuwa dada, mama, shangazi au bibi yako nao ni wanawake. Hawakuumbwa kwa makusudi mabaya kama unavyodhani. Lakini na wewe mwanamke, je, kwa nini usijiweke katika muonekano usiotilia mashaka tamaa za vijana? Ukifanikiwa kuishi na mwanamke, utagundua kuwa ana uwezo mkubwa sana wa kiakili kuliko ilivyoweza kueleweka hapo awali. Na ndio maana hakuna mwanamke atakayedumu siku nyingi akiishi na mwanaume aliyemzidi umri. Ala, ni wachache sana. Nje ya hapo utapigishwa kwata mpaka ushangae. Kwa hiyo wanasaikolojia wanashauri vema mwanaume awe amemzidi mwanamke angalau miaka 3 na kuendelea, ili kuweka uwiano sawa kimawazo na kimipango, kwa sababu mwanamke ana akili zaidi kuliko mwanaume. Hivyo tunasema kwenye kila mafanikio ya mwanaume, nyuma yake kuna mwanamke. Mwanamke ana sifa ya kuumizwa moyo au kukosewa, lakini msamaha ukija, anasamehe na kusahau kabisa. Tofauti na mwanaume ambaye mara nyingi hukumbushia hata makosa ya miaka 10 iliyopita ambayo mlikoseana na mkasameheana. Hivyo mwanaume ataendelea kukumbukwa na kukumbuka na kukumbuka mengi, hata yale ambayo mliisha kusameheana. Hapo zamani za kale mwanamke alionekana kuwa chini. Tamaduni nyingi zilimfanya ajione kuwa hayuko huru kutoa maoni. Hawezi kutoka nyumbani na kwenda kazini.
alikuwa ni mtu wa ndio tu kwa hasa pale anaposimama mbele ya mwanaume. Lakini kwa kadri karne nyingi zilivyoendelea, mwanamke amekuwa imara. Leo dunia inashangazwa na maajabu yanayoletwa na wanawake. Viongozi katika serikali mbalimbali duniani, mawaziri, wabunge, maafisa tofauti tofauti, hata marais wa nchi, zipo nchi mpaka hii leo zinaongozwa na rais mwanamke, ikiwemo Tanzania chini ya Samia Suluhu Hassan. Pamoja na hayo, kuna wanawake wenye tabia zinazotazamiwa kuwa kama za kiume. Sababu kuu ni kwamba miili yao huwa na viwango vikubwa vya homoni tofauti na zile za kawaida. Kuna watu kadhaa wenye mwili wa kike wanaojisikia kuwa wanaume, pengine kutokana na matukio ya utotoni au athari zingine za kisaikolojia. Hapa unaweza kukutana na mwanamke mwenye ndevu au mwenye sauti nene kama ya mwanaume. Lakini pamoja na hayo, thamani ya mwanamke itabaki pale pale. Unapomheshimu mwanamke, unaipa heshima kubwa sana jamii ya wakazi wote wa ulimwenguni. Nani kama mwanamke? Nani kama mama? Jina lenye heshima kubwa kote duniani.